بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwisho nausia nafsi yangu pamoja kuhusieni nyinyi ndugu zangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama wasia wetu wa leo ni babu istihbabu al-azla inda fasadi an-nas wa zaman au al-khawf min fitnati fi ad-din wa wuqu'i fi haram wa shubuhatin wa nahwiha. Notazungumzia mlango unaosuniwa mtu kujitenga. Mlango wa leo imependekezwa kwa Muislamu kujitenga inda fasadi nas, watu watakapoharibika, jamii itakapoharibika, wa zaman au zama zitakazoharibika, au al-khawf min fitnatin fi din, au mtu aruhusiwa pia kujitenga anapokuwa yana hofu ya mitihani ya kidini, dini kuingia fitna, wa ukui fi haram, na kuingia katika uharam, mambo ya haram, wa shubuhat, na mambo ya shubha, wa nahwiha, na mfano wa hayo. Mlango huu unahusia kwamba kumesuniwa au imependekezwa katika Uislamu au ni ruhusa katika Uislamu mtu kujitenga, kajiepusha na jamii. Wakati gani? Wakati jamii imeharibika, imechafuka, au zama alizonazo katika jamii kumeharibika vibaya sana, au mtu kuhama akajitenga kwa hofu, aogopea kupata mitihani ya kidini, fitna za kidini, au mtu kofia kuingia kwenye haramu na mambo ya shubha na mfano wa mambo kama haya. Hii zama tulizonazo na jamii tulionayo hivi sasa ndio muafaka kabisa ya watu kujitenga. Ule ufisadi, uharibifu ulio katika ardhi, katika jamii, jamii kuwa mbovu hivi sasa, na wakati mbaya kabisa ni hivi sasa, na fitna, mitihani ya kidini, dini kuingia fitna, dini kuingia matapeli. Yani sasa matapeli wako ndani ya dini. Yani watu walikuwa kitapeli kwa njia nyingine, mtu ajifanya profesa, mganga, akwambie wewe nimekuwa katokeza ghafla katuzungumza jana, wewe onyesho na matatizo hivi, wewe huna kazi, mambo yako kila unalojaribu yanaenda vibaya. Mtu kweli kweli kweli. Sasa mmesaidia watu wengi, kwako sitaki chochote. Zamani ilikuwa ni hivi, sitaki chochote, ni hivi na hivi, fanya hivi, atoa noti kwenye magazeti, kwenye makaratasi, fanya hivi, akutoe sijui nini, nywele kutoka kifuani, vitu kama hivyo, utapeli tu ule. Hivi sasa wameingia misikitini kabisa, wameingia ndani misikitini. Mabaya kama jana tulozungumza, kazi ya mashehe sasa kuagua kiushirikina kabisa.
Na wauliza watu gani wanaochora matalasini? Hizo wanaozichora watu gani? Mashaka ndo wanaochora matalasini. Asiyekuwa shaka hawezi. Lazima mtu awe na mkono wa kuchora vile. Nani anaangalia Laufaq? Nani kwanza anaweza kukielewa kitabu cha Laufaq au Saatul Khabar? Saatul Khabar nani anaiweza? Ile tuzungumza jana kupiga ramli ile. Nani anaiweza kama si Mashaka? Kwa hiyo dini imeingia fitna. Dini imeingia fitna, Waislamu kwa Waislamu wanafitinishana. Mtu tu aje aseme aende akimbie polisi mbio. Kule msikitini kwetu kumekuja watu sielewelewa na madevu hivi. Alafu fanana Usama vile vile. Naona mizigo mimi naona mizito na mizigo huenda mna mabomu mule ndani. Watu waje afiatulie bure, kumbe maskini watu ni miogo yao na ugali wao. Kumbe nsembe. Muislamu atoka ndasema. Kuna watu pale sielewelewi. Nyinyi njooni tutakuja kuwaelekeza. Ndio wakati wa fitna katika dini, mashekhe wanapigwa ovyo. Pigwa risasi ovyo. Mashekhe wengi wako ndani hivi sasa. Mashekhe wengi wameuawa hivi sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu fitna imeingia ndani ya dini. Fitna imeingia ndani ya dini. Mashekhe hawazungumzii mambo ya munkar. Mambo ya haramu hayazungumziwi. Mambo ya shubha hayazungumziwi. Mambo ambayo yanavuruga Uislamu na vuruga jamii hayazungumziwi. Tuwasema mara kwa mara. Shekhe enda ozesha ndoa na kufingisha ndoa, pana baikoko yapiga. Na usiku mzima usiku kwa pigwa disco lile rusharo ni unaita sio rusharo, si matandiko, si magodoro, si nini. Mashekhe ndo wanatangulizwa. Nafikiri mwaona jamii, mwaona hii mambo yanaonekana. Wanatangulia na ambao kwanza samai. Maspika ni mafungo makubwa. Na patakesha, patalia baikoko, watu wataziniwa na watoto wakuziniwa washatangulia na wazinifu washatangulia, wasimama pembeni eti madrasa ya tumbuiza eti kuhalalisha kile kitu panapigwa kijisamani. Na kijisamani washakujispika tu kidogo cha kusikia pale. Piga vijikasida vyao pale. Alafu panzo na Qur'ani, soma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Labda basome utawasuli, bafanywe nini na vijidua, alafu watu wapiga pale na wao wenyewe ni muziki, watoto wanacheza hao. Ni bendi tu kwa bendi. Ukatokea bahati vitoto vinakatika kweli. Vimefundishwa kisawasawa. Yapigwa ile, shekha atazungumza pale na nini, lakini hagusi ile. Jamani, mkituita hii kitu iwe haipo, si yetu pia ngoma mbende. Kwa nini bendi jua bendi? Tena ya kwetu mwitanguliza, yani kwamba ni ya dharau. Ikisha ile migoma inaanza kugongwa. Sasa huyu shekhe huyu sio fitna? Kwa sababu wale huona ni halali. Shekhe si alikuwa hapa tusangama samai kama tutajua Mwenyezi Mungu. Na shekhe tenda kwamba ashalalisha ile migoma mpaka nini? Mpaka asubuhi. Ashalalisha ile mipombe mpaka asubuhi. Kwa sababu hakusema. Pigwa pale wakati wanakunywa chai yao na maandazi, mara nyingi ni usiku, panaekwa kasida za kuwasindikiza kama 2. Wale watu disco na kila kitu, baada ya Qur'an unawekewa wale maluni wale. Dokta Qur'an wanayo pale. Wewe mwenyewe tunavyotaka wewe. Wanasindikizwa na kasida zao 2 pale. Wakishaondoka tu hajafika hata nyumbani, michuzi pia haijakauka mdomoni, migoma inaanza kuwashwa sasa. Sheikh, alhamdulillah tushasoma maulidi, alhamdulillah. Alhamdulillah gani wewe? Kwa nini usigome kwenda sehemu kama hii? Hili ni istizai katika dini. Kule kuichezea dini, mashaka wanachezea dini. Shekhe na watu wake na mabarobaro wameenda mahali kwenye ndoa, baikoko inapiga. Mara nyingi mchana, sasa nyingine wanapiga kwa muda ule wa kulishalisha watu. Pigwa baikoko pale au pigwa jiziki mchana.
Sheikh haja pale hawasikilizani. Mabwana samani, tafadhalini kidogo mtupishe kidogo tufanye ndoa hapa inshallah mtaendelea. Inshallah. Hamna neno vijana wewe. Wawaruhusu tena, aomba kwa unyenyekevu. Naomba tafadhali inshallah. Kidogo tu, kidogo. Dakika zetu 3 5 tutaendelea inshallah. Jamaa wanazima kwa muda inshallah. Bwana dua. Sikiliza kidogo. Wanapiga kijindoa chao pale, hawajamaliza. Dude laanza kugongwa. Masaka kwa sema mwenyewe dakika zetu 3. Dakika zetu 3 zitakwisha. Wala bashughuli za mabana hamna neno sasa. Hamna neno. Ni shekhe huyu kweli nini kiongozi wa umma? Huyu ndiye anatarajiwa shike nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuokoa watu na moto. Huyu ndio mashekhe waliozungumziwa hawa ndio warithi wa Mtume, hawa kurusudishwa wakiwa pale pale au kwenye shughuli anayosimamia yeye. Msimamo wa mtu wa dai wa Mwenyezi Mungu wa kikweli ambaye atakunusuru umma na moto, lazima awe na msimamo. Hajali pana nini wala pana nini. Vipi mbona pako hivi? Tutaambia muangalie moja. Tufundishe ndoa Kiislamu, muondoe magoma yenu. Ndio tafundisha nini? Lakini kikiwa hivi bila kuondoka, mimi naenda sana. Ndoa ni ibada. Ndoa ni ibada. Ndoa ni ibada. Yanofanyika pale ni dini, ile ni dini. Ndoa ni dini. Utapiga magoma alafu wenda na nyama za kimya. Mimi alinikuta. Bwana mmoja alikuwa anaozesha mwanawe, yeye mwana sunna. Mtu ameshika dini vizuri. Lakini mke na watoto mafiriti. Mke na wanawe asema patalia ngoma hapa mpaka diso mpaka asubuhi. Nje asema pali ngoma. Patalia ngoma yakafungwa yale maspika. Panaekwa kaseti ya mawaidha, ikikata mmoja anatoa na ikamziki. Ikawa mvutano na hivyo. Sasa wale watu wa sunna wakawa pale na watu wa migoma wakawa pale. Ikisha kaseti yale wanaeka basi mpaka na mvutano. Sasa mimi nikaitwa. Na baba tulikuwa tumekuita hapa kwa ajili ya tuna ndoa yetu lakini na mvutano. Lakini tumeona tuachie, si tuondoke. Tuachie baba turudi. Naambia turudi wapi? Safari kidogo. Naambia turudi wapi? Naambia hapa bwana harusi na msimamo gani? Bwana harusi na msimamo wa babake. Bibi harusi pia na msimamo wa babake hataki. Naambia basi twendeni. Ndio hapo ngwapi msikiti upi wetu? Naambia mambo kwisha. Lakini utakuja utafanya fujo. Naambia fujo ya nje si tuhusu, nipeni humo ndani. Kweli tufungisha ndoa, wakabaki nje wale, wakaingia watu kiasi. Mkagusa maneno yangu kidogo, tukatoka kukawa kimya. Ile sehemu yenye harusi sasa imefungwa, kushekwa jukwaa la bibi harusi na bwana harusi. Na mziki uko pale tayari. Ushagonga huko, sasa umewekwa mziki uko pale, pashapambwa, watu wako tayari ngoja bwana harusi na bibi harusi apande pale. Kazungumza na wale wenzangu ambao jamani ile tutague MC hapa katika ile shughuli nzima. Tukapata mwenzetu kwa MC. Tukapata siji mwenyekiti wa ile shughuli. Anaambia alafu mtanipa nafasi ya kwanza mimi kama na saa, alafu tuwaruhusu wafanye mambo yao.
kapanda pale kidogo, inshallah kabla tujafanya mambo yetu, maana ilikuwa ni chakula. Baada ya chakula ndio fanya hivyo. Ndio tutampisha Sheikh azungumze maneno matatu. Niwafumua. Ile shughuli nilifumua kwanza, nikamfumua bwana harusi na mbaya bwege. Mwanaume gani hapa mbele ya watu kama katuni na mkewa? Wewe kweli umekamilika. Mke amepambwa, amependeza, bila kwenda kumwangalia peke yako ndani. Haikwe hadhara, alafu unachoreka tu pale kupigwa picha unaangaliwa na wanawake. Haya maneno sio, nilimpa majabali ya kutoa. Nikamwingilia bwana harusi, nikaivuruga ile shughuli. Bwana harusi akatasema sasa mimi ndio stoki. Bwana harusi akasema sipandi. Baada kutoka miaka kaja mwenzangu mwingine tena akasawazisha. Sasa tuna zawadi zao, sasa tutaki tena makubwa, mambo ya muziki tutaki tena, tukakuwapa zawadi zao. Ambazo zawadi wapelekeni ndani. Angetolewa basi bibi harusi akatoa salama, akasema mimi niko tayari kutoka, lakini nivae nini? Majuba na nikabu. Sio nataka zawadi. Nitoke na majuba na nikabu hapo nje. Sasa watu watakujua, ambao watakanijua nifanye nini? Bwana harusi ndo akagoma kabisa. Aligoma kabisa, sema standi pale, nikaonekana katuni. Mwisho akaika partition pakagawanywa pale. Wanawake watakuwa upande huu, pakapigwa gunia pale katikati. Wanawake watakuwa upande huu, wanaume watakuwa upande huu. Naambia kwa maogopa tu bure. Tutashika nafasi hizi alafu tuachie watu hivi. Kweli ilimaliza. Na baada ya kumaliza tukasema tuondoke. Bwana harusi kwa njia moja. Tukua naye lakini kwa njia moja. Mpaka tuondoke naye. Bwana harusi asema na mimi siondoke mpaka niondoke na mke wangu. Mambo yakaenda. Nule msimamo tu kama unaoga msengevi ile sio msimamo. Wewe mahali nasimamia mimi, alafu afanye ujinga la ama zote ziwe hivi. Yakatokea tena mimi kana laumiwa. Nienda tu harusini, nilialikwa rafiki yangu ya watu wazito. Kiongozi wa serikali tawala wilaya. Mimi kaalikwa ni mmoja wapo. Wala sikwenda kishekhe, ilikuwa muhimu pata biliani hapo nitoke. Tumekata ngoja shughuli ianze, ndoa na nini. Wasikia msondo kuwapigwa. Watu wadia na msondo, wanawake wanakuja wanaimba, wapigaji msondo ni wanaume. Alafu mijimama inakatika. Mpaka wakaingia pale. Wanaume. Basi mimi kanyamamika kama wala sikujua pia kama nitapewa nafasi. Ikatokea tu ikatangazwa inshallah bwana apata soma Qur'an. Saudi Abdallah basi tafsiri Qur'an kidogo zia ya 2-3. Baada tafsiri Qur'an au hutuba kidogo tu. Nikasema hii na tafsiri kidogo ndio itakafanya mwanya wa kufanya mambo yale. Wakaingia wale. Nikasoma hutuba, mimi nikaambiwa tafsiri kidogo. Ile tafsiri ilikwenda kwa wale watu. Niliwavuruga. Wala jamaa ambao sasa leo atatoka pia sema leo hatupigi tena. Jinsi jamaa alipotufedhesha hivi wale wanaume. Leo hatupigi tena. Wale waliondoka kimya. Wakanitumia salamu, bwana umetufedhesha sana. Hii ndio msimamo wa Muislamu. Ukipewa nafasi basi uwe na hivyo na msimamo. Utapigwaje ngoma? Utafanywaje mambo ya haramu wakati wewe uko pale? Ndoa ile ima uikatae kabisa, sema tafuteni mtu mwingine. Au kiingie ile nafasi utakayopewa. Uitumie vilivyo, kama wanafanya wafanye tu kwa usokavu usizokuwa na haya. Mambo mengi Waislamu sasa, mashekhe fitna imeingia kwenye dini. Mashekhe hawana kazi, wanaona maovu ya kila aina, lakini wanafumbia macho. Sasa ingeweza kuna shekhe pembeni na kofia yake na kanzu yake, angalia baiko. Mwalimu ni imamu wa mahali, kasimama pembeni kabisa.
watu mpa salamu alaykum, tupa salamu alaykum gani yule apewa. Angalia ajabu, Mungu astaghfirullah, mambo amefikia aondoki. Lakini yani kalia ondoka basi. Hizi ndizo hali ambazo nini. Sasa katika hali kama hizi, Muislamu atakana upambane. Ukishindwa, tafuta mahali uende ambapo utaendesha dini kwa utaratibu mzuri. Tukizungumzia watu kuharibika, jamii kuharibika na zama kuharibika, sasa mambo yako wazi. Watu wanatembea uchi, watoto wa kike wanatembea uchi, wanatamanisha wazi kabisa. Watu wamevaa viguo mpaka mapaja wazi, au binti amevaa tu ile suruali nyembamba ya kushika ngozi na kinini kitopu tu basi, atembea mjini. Na watu sasa tushakwa madeyuthi. Mtume sallallahu alaihi wasallam deyuthi hataonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama, yani kwa maana haingii peponi. Ni ule asiyekuwa na wivu wala ghera, wala asipata mshtuko. Zamani pale mwanzoni kwa mtu akipita na kimini na nguo fupi sokoni, anazomewa na kupigwa nyanya mpaka harudi tena. Wahuni wanamvuta. Hilo ndio Uislamu. Huyo ile kuzomewa tu. Nishawahi kuona Arusha hicho kitu. Arusha hiyo ya nyuma, sio hivi sasa. Huko Arusha ndio kufai kabisa hivi sasa. Watu wenda uchi kabisa. Ukiingia huko kwenye mabasi, safari za mabasi, ile TV sasa yule ndani ya basi, na uwezi kuiepuka kwa sababu iko mbele. Usiseme utageukia nyuma, utageukia wapi? Wewe uende reverse, basi nenda mbele, wewe uende reverse. Bwana, hii muziki na wako stage show, wale wanacheza uchi vibaya. Wako uchi wacheza vibaya. Wewe utafanyaje? Taibia jicho, taangalia iko mbele, utafanyaje? Mmoja ananiambia, panda basi moja, yule tajiri ananiambia, pana TV hapo, ukiona kwamba ameweka picha mbaya na nini, na kuruhusu chukua stuli, pige hiyo, vunje ile mbaya. Mbaya nifanya mimi ni mpumbavu sana. Wewe TV weke mimi mvunje mimi? TV weke wewe mimi nje mvunje? Sikutaka mimi nipigwe naonekana kichanda ni gani? Wewe waambie watu wako, tafuta watu waadilifu, weka ndani ya basi. Watu wenye dini weka ndani ya basi. Uambie kwamba masharti ya kuweka hapa, wewe chunga hiki vitu, siweke kwa vitu vibaya. Kanda za dini steady hakuna, basi hawataki watu basi. Lakini na kweli baada kuondoka tu pale vile kwa vitu vya ajabu. Unasema nifanya mpumbavu hapa, nikashusha kituo cha kwenye beli ya polisi huko, na mbao ni mlevi hapa kichana haribu maliza watu hapa. Kwa hiyo huu ni wakati hasa kwa watu wapambane kuondoa uovu kwa kusema na njia yoyote. Tukishindwa kabisa, tutafute mahali twende. Lakini twenda wapi? Wenda wapi kuliko takasika? Waondoka hapa, wenda wapi kuliko takasika? Ni kila mmoja jijengee na jamii yake na familia yake. Uangalie kwenye TV kuna vitu gani watoto wanaangalia na mama yao. Sehemu nazotembea watoto, nenda Jumapili hapo wapi, baharini hapo, sehemu ya watu kupumzika, upate upepo, watafune vitu vyao vizuri. Nenda kaangalie watoto hapo wanaogeshana, watu wa kiume na wa kike. Kaangalie machafu yanayofanyika pale. Nilikwenda siku moja tena, kuna jamaa yangu alikuja Arusha, kutoka Arusha, akaniambia nipeleke beach. Nilikoma. Sijarudi tena, napapenda. Sijarudi tena. Yale machafu yanayofanyika pale. Waislamu wako kimya, mashekhe kimya. Hii ndio zama ambazo mtu afanyeje, awe anaikimbia sehemu alionayo, ukatafute mahali ufanye ibada.
ushirikina kuwa nje. Mtu ajisifu uchawi mbele za watu, jaribu hapa, tamhamisha mimi huyu. Macheni anjui mimi, aulize fulani yuko wapi, utakwenda uteshwa kama muhogo. Watu mashehe wana vilinge, na warudia jana nilisema vilinge na wajua wasiopungua 5 hapa Tanga, na wajua wasiopungua 3 hapa mjini. Ni imamu ana kilinge chake na simpanga yake hapo, na watu wanakwenda, akitoka pale ni shekhe anaswalisha, lakini watu maskini sumu wa bukmun fi dhulumat. Tadhakana Mwenyezi Mungu asemaje, waman yarghab an millati Ibrahim illa man safiha nafsa, ni nani atakayejiweka mbali na mila za Ibrahim isipokuwa yule mtu ambaye anatia nafsi yake katika upumbavu. Nabii Ibrahim asemaje, inna buraa'un inni dhahibun ila rabbi sayadin, anawaambia wazazi wake, mimi naenda kwa Mola wangu najitenga na nyie. Mwenyezi Mungu ataniongoza. Mwenyezi Mungu atuongoze katika haki inshallah. Mwenyezi Mungu atupe msimamo wa kupambana na mabaya. Mwenyezi Mungu atakabalie somo zetu. Mwenyezi Mungu atukubalie tauba zetu. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu